Mtazamaji, ni kweli kuwa hela zimo mzingani? Hii ni kauli ambayo imedhibitishwa na mwanamume ambaye amefanikiwa katika biashara ya ufugaji nyuki. Frederick Mwoki alinamnuangazia jamaa huyo katika makala ya juma hili ya kazi ni kazi. Ujambo tena kwenye makala ya kazi ni kazi. Leo nitakuwa nasemezana na mwanabiashara mmoja ambaye ubunifu wake umemwezesha kujitosa katika biashara ya ufugaji nyuki. Kwa majina naitwa Christopher Kapachikwa, mkazi wa Kudich hapa kijiji ya Dam, na kustwisi ni Kacheliba, division ni Kacheliba, Pokot County. Nafanya kazi yangu sana ni ukulima, na ukulima wetu hapa tunategemea wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ni hayo tu, na wengine wanangamia ambaye sina mimi. Na zaidi hivi karibuni tumeingilia kazi ya kufuka nyuki, na mwenyewe binafsi niko na nyuki beehives 10 na ya kienyeji niko na 5. Na manufaa ambayo tumepata ni kwamba tunafuna mara 2-3 kwa mwaka, na tukishafuna tunapelekea wale watu ambao wanafanya processing ndio wauze. Na tunapopata hiyo tunapata pesa kutoka kwa wao wa mama kwenye women groups. Hapa saidi tuko na women group karibu 5, na ngine Kacheliba tuko na 2. Siwezi jua majina yao sana, lakini kuna ngine tunaita Ajawa B, Kapele women group, na tuko na ngine tunaita Cherela Kohono. Kuna ngine. Na huko sijui kuna ingine tunaita ya Kacheliba ni mingi, karibu 3-5. Na wote wanauza asali yetu kwa niaba yetu kwa Kerio Valley Development Authority. Manufaa ambayo tumepata, asali ilianza zaidi hapa kuwa commercialized kwa mwaka 2002. Tulianza kwa na partnership na Kerio Valley, na tangu siku hiyo bei ya asali ilitoka huko chini mpaka pale tuko sasa. Na ile vitu ambaye bado tuko tunakosa kidogo ni market ya wax ambaye inachukuliwa na hao brokers. Bado wax au wamama wanasema wataweka wapi, wengine waganda wanakuja kuchukua, wengine kutoka Nairobi wanakuja kuchukua kwa bei ya chini, bei ya hasara. Kwa hivyo tukimisa Kerio Valley watutafutie pia bei ya wax vile wanatuchukulia bei ya asali. Kwa hivyo tumefaidika, mimi kama mkulima wa wanyama. Tumeona mbegu 1-2 ya kondoo na mbuzi wanatoka, wengine sijui wanaita Chepkorio huko, wengine wanataka Chepsigot, sijui Chepsigot wapi huko, na wanatuleteanga mbegu ya mbuzi na kondoo. Sahi tunalipa fees kutokana na sali, mbuzi na kondoo, zaidi ya tu mambo ya mimea, lakini mbuzi, yani tuseme ni wanyama. Wanyama ni ng'ombe, mbuzi, nyuki na ngamia. Hiyo ndio tumepata kulipia watoto wetu shule. Na watoto sasa wa kwanza wameanza kugraduate polepole. Hapo awali hatukuwa tukienda shule.